Shirika la British Red Cross likishirikiana na Kenya Red Cross limetoa ufadhili wa wakulima kwa wakulima 1,500 kutoka wodi 5 eneo la Taita Taveta ili kuinua maisha ya wakulima mashinani. Mashirika haya yalitoa vifaa, mbegu na mafunzo kwa wakulima hao ili kuwasaidia kuongeza mapato yao. Wakizungumza eneo la Taveta kwenye kongamano lililoleta pamoja makundi ya vijana, kina mama na wanaoishi na ulemavu, na wakulima hao walisema mradi umeongeza uzalishaji wa vyakula katika eneo hilo na hivyo basi kuinua hali yao ya kiuchumi. It's very impressive to hear them talk about how the relationships within the household have improved. There's no more conflict, there's no more gender violence, and they are also more economically able to take their children to school, to access health services because of the economic value that the value chains they are involved in are bringing about. Kabla tuanze kutengeneza chakula cha kuku tulikuwa tunanunua keji moja na 110. Na saa hii hiyo pesa iendi nje. Tunaitumia kutengeneza sisi wenyewe na tunajiuzia kwa rate ya 60 bob. So tunaona hapo tumecover. Kuna 60 bob, kuna 50 yenye tumetoa. Kwa hivyo sasa tunauza na 60 bob, tunajiuzia na 60 bob. Na pia kwa farmers tunauzia na 60 bob. So tunaona tumesaidia pia. Na kando na hivyo pia kuna faida yenye tunapata. We are facilitating communities to engage in initiatives that make them resilient. And by this I mean that with the shocks that are happening in the country, we can make our community members able to like withstand the shocks, but to also recover quickly and move beyond the impact of the shocks that come. And especially the drought menace that I think is quite becoming a perennial in this country. Kutokana na mitaa yetu kunakuwa na upungufu wa mvua. Na sasa hii Galagot inakuwa kidogo inaweza kuvumilia hali hizi za ukame. Na tukiilisha vizuri ambapo Red Cross pia saa ingine inatuthamini na dawa, inatupatia pia chakula, tunapata manufaa ya maziwa, ambayo maziwa hayo yanatuwezesha kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. This period we've been able to support 500 farmers, and in the previous phase we supported 300 farmers. So basically those are 700 farmers, 700 households, that is equivalent to approximately 3,500 farmers. This is an integrated project which has several components including food security and livelihood component, nutrition sensitive programming, water sanitation and hygiene, protection, gender and inclusion and safeguarding, and youth.